Ni Asof TV kwa mara nyingine tena ukiwa na Hamu Irakoze leo hii amekuja na kuletea kitu kizuri sana na cha tofauti kabisa kama vile tulivyozoea. Leo hii tumekuja kutembea kwenye mtaa wa Buyenzi na leo hii tuna kitu special kwa ajili ya watazamaji wetu, kina mama, kina baba, kina dada, sote kwa pamoja leo hii tunakwenda kujumuika kuona kitu ambacho Hamu Irakoze amewaandalia kwenye Asof TV na kipindi Tuende Kazi. Basi ambatana nami mwanzo hadi tamati, nimekuandalia kitu kizuri sana ambacho hakijawahi kuonekana kwenye Asof. Uwe mwanzo nami hadi tamati. Ambatana nami. Asof. You are on the mix. Najivunia kwa mama wa Afrika. Tuitupe shuka mkakumesha kucha. Najivunia kwa mama wa Afrika. Tuitupe shuka mkakumesha kucha. Ni Asof TV kwa mara nyingine tena ukiwa na Hamu Irakoze kuletea kile kipindi Tuende Kazi. Natumaini leo hii mnaona mbele yetu kuna nyanya, kuna vitunguu hapo, kuna mchele, kuna nyama. Tunataka kujua vitu hivi ni vya nini, vinatuelekeza kitu gani au vinatumaanishia nini kwenye Asof. Nadhani hata pia wewe mtazamaji wangu pia unajiuliza leo kulikoni, kuna nini. Basi usibaki unajiuliza maswali mengi, mhusika yuko hapa atatuambia na atatuelewesha ya kipi kinachoendelea hapa kwenye Asof TV na mambo haya yaliopo hapa mbele yetu. Dada bari yako. Salama. Kwa jina naitwa nani? Kwa jina naitwa Lili Dangote. Kwa jina anaitwa Lili Dangote. Lili Dangote, leo unakuja kutuandalia kitu gani? Maana tunaona mchele, nyama na viungo vyake. Unaandalia kapilao kadogodogo tu. Pilao hii ni ya nini? Kwa sababu tunaona nyama, sijui itapikwa wali pembeni, pilao, afu na nyama inakuaje? Ni pilao tu nimechanganya na nyama yote kwa pamoja. Unataka kutufunza kitu gani kupitia mapishi yako haya ya leo? Nataka niwafunze wanawake kwanza na wanaume, kwa sababu kupika haiombi mwanaume au mwanamke. Nataka niwaoneshe watu gisi ya kupika, kwa sababu wanawake wengi tunapita barabarani tumejipodoa ma makeup nini, ila ukifika kwenye mapishi wapi ni mabovu sana. Nadhani darishkan ziko kipindi hiki, wewe ndio ambaye umekitaka na kukiomba pia kwenye Asof. Natumaini utaambatana nami mwanzo hadi tamati, maana leo hii tunakwenda kujifunza kupitia kwa Lili Dangote, anakwenda kutufunza kupika pilao. Nakwambia mwanamke anaweza kapaka makeup lakini kwenye swala la kupika yakawa ni mabovu. Lili Dangote, unaweza kuambia kitu gani wanawake ambao wasiojua kupika? Nakutana mwanamke ni mzuri, ana kazi yake nzuri lakini kupika hajui. Sasa kuambia tu kama wajui wajifunze kupika, kwa sababu sio tu eti ukiolewa kesho utakuwa nakula na mwanaume kwenye restaurant, haiwezekani. Maana kuna wanaume hawezi kula chakula cha mtumishi, na bidii wewe mwenyewe, hata uwe unatumika kwenye ofisi, hata uwe unatumika wapi, hata uwe na watumishi 10, kuna mwanaume anataka wale chakula chako mwenyewe. Sasa kama hujui kupika, unaona ni hatari. Anakuambia ni hatari mwanamke kama haujui kupika, ni shida. Sasa haya mapishi yako uwaga yanachukua kama vile, kwa kusema kupika vinachukuaga muda wa kiasi gani, au vinakuchukuaga gharama ya ngapi kupika sijui pilau hiyo, mchele au viungo gani unatumikishaga? Uituambie hata sisi Asof mama Sweden Stockholm wakiona wajue panatumikishwaga hivi na hivi, kama iko nyumbani na yeye anajua anaandaaje chakula chake. Viungo natumikisha njoo viko mbele yangu, kwa sababu tu ni kapilao ka simple mevikiwa vya, lakini vikiwa vya hatari kuna viungo vingine unaongezea, kwa sababu inafaa tu vidogo, maana ni na vichanganya tu yote kwa pamoja. Na vikikuwa vya hatari, vikikuwa vya hatari unasema vya hatari vini vya simple vinakuwaga ni viungo gani? Tunataka kuijua, kwa sababu kuna mtu mwenye anaweza akaona hivi akaona kama hajaelewa. Sasa inabidi na wewe vya hatari ubituambie juu na sisi tufanye vya hatari. Nikiwaambia hata nikwambie, naweza nikakwambia na ukavinunua, ila kwa kupika ukavika kuchanganya. Yote vinahitajika, kitunguu kinahitajika. Kuna wenyewe anataka pilau. Yaani bina depende na pilau ya mwenyewe mtu anataka, maana pana pilau za aina nyingi. Na ndio kisi viungo vitatofautiana mwa hiyo pilau. Na tunaelezea kuhusu swala la usafi. Kuna mtu anaweza kapika akawa hana usafi.
pengine kama vile hivi nzi, sijui, unatuambia kitu gani mtu ambaye anaipika hana usafi? Kwanza kwenye mapishi, lazima kwanza mwenyewe msafi, umekoga, sio utapikia watu majasho nini. Wasi una vitu yangu vivyo safi, unaona hata inzi napita pembeni. Nanjopa na nyama mbichi hapa, ila na inzi ya izupita pembeni maana. Najikaza, najikaza kwa usafi kidogo. Unawambia kina mama neno gani kuhusu swala la usafi kwenye kupika? Kwa sababu wanatuambia usafi ni kitu muhimu sana kwenye maisha binadamu. Kwa sababu bila usafi mtu unaweza ukapata marazi ambayo hukuwa na yatarajia tena yakawa makubwa. Unatoa ushauri gani kwa kina mama ili wao wanafanya usafi kwenye swala la kupika? Unajua usafi ndo kila kitu. Unaweza kupika vyakula vizuri sana ila kama hakuna usafi ni bure. Unaweza kupika chakula ukakuta michanga, ukapika chakula ukakuta mauzi. Yaani ni kujitahidi sana kwa kitu kia chakula, usafi wewe kitu cha kwanza yani. Hivi ndoto yako ni kuwa mpishi tu kwenye masuala ya kupika au una ndoto ya kufanya mambo mengine kwenye maisha yako? Mina ndoto ya kuwa mfanya biashara, kupika ni kawaida kwa sababu mimi niko mwanamke na yenyewe iko kwenye ndoto zangu, lakini shaitimiza maana na kuaga na jitahidi sana. Basi tuendelee kuona mapishi alafu tutaendelea na ingine mahojiano. Ni dokeze tu la mwisho alafu tufatilie mapishi hapa. Kwa mfano mume wako, na yeye pia anajua kupika mume wako, una mume kwanza, sorry. Sina mume. Hauna mume? Kwa mfano ukiwa na mume unaweza kutaka na yeye ajue kupika? Akiamua mwenyewe anaweza jua kupika, na kama akuamua sasa utamlazimisha mtu kujua kupika? Na kama wale ambao wana waume zao ndani alafu hawafunzi kupika, unakutana mume mke wake kaenda mbali anataka kile kile chakula ambacho mke wake anampikiaga, unaweza kuwapatia ushauri gani kwa ajili ya kufunza na waume wao chakula? Yaani akitaka kile kile chakula cha mke wake anampikiaga, inabidi nao akae pembeni ya mke wake awe anajifunza gisi ya kumpikia gisi mke wake anapikaka. Basi ni Asof TV, acha tuone mapishi afu tuendelee na masuala mengine. Nadhani Darish Kanziko unanifuatilia mwanzo hadi tamata. Tujafika mwisho, ndo mwanzo kabisa wa chakula chetu cha pilau leo. Leo tunaenda kuona kitu cha pilau, kitu cha mapishi. Basi ambatana nami mwanzo hadi tamati. Tuangalie mwanadada Lili anatuandalia kitu gani, kama kitakuwa kizuri, kama kitakuwa kibaya, vyote tutaelezea. Mimi Asof sitaki kuficha ficha wala kupengeka maneno, yote nitawapatia ukweli. Gisi nilivyoamua leo kuleta kitu tofauti na ndogisi, nitawaelezea chakula chake kizuri, chakula chake kwa hivi. Sasa tutashuhudia na tutaona. Basi ambatana nami mwanzo hadi tamati. Ni Asof TV na kipindi tuende kazi. Nadhani tumefikia kwenye kipengele kingine. Wali mbichi umechangwa na nyama, pando vinakaangwa kaangwa. Sasa dada Dalili, umechanganya nini na nini? Kwa sababu naona nyama imegeuza rangi, wali wenyewe mbichi bado umegeuza rangi. Unaweza ukatuambia hapo, maana naona mimi kama ni viungo vyote tu, kwa sababu unapasha ukaange viungo vyote vigeuze rangi, ziwe na rangi kama hii. Baada ya hapa unaweka nini? Maana unaona bado unakaanga kaanga. Baada ya hapa naweka njegere na zichanganya. Zikichanganyika na zenyewe napita naweka maji na usubiri stawi uive. Natumai ndugu mtazamaji bado naungana nami mwanzo hadi tunakuelekea, hadi tutakapofikia mwisho tujue chakula chetu kimeiva vipi na mazingira ambayo kimeandaliwa. Nadhani umeyaona dada Dalilia anakuambia usafi kwenye chakula ni muhimu na ni kwa afya bora kwa ajili ya mwanadamu. Na tena wali wetu bado tachanganywa, sijui nani njegeri hiyo, kuna nyama humo, sijui kuna viungo, nadhani nimeviona ndugu mtazamaji wangu. Basi zidi kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Baba unakaangwa huyu, utakapoiva tuweze kushuhudia mapishi haya yako na ladha gani na yamependeza vipi kwenye macho yetu, na nyinyi wenyewe pia mtashuhudia hilo. Basi ambatana nami mwanzo hadi tamati tujue pilao imeiva vivaje na ilivyopikwa tumeona imepikwa pikwaje. Asof TV na twende kazi. Ni Asof TV, natumaini ulikuwa nami mwanzo hadi sasa hivi tunakuelekea ni mwisho kabisa. Ile pilau yetu iliyokuwa inapikwa na dada Dalili, natumaini imeiva, umeiona hii hapa, tunataka kuisikia ladha yake. Dalili, unajisikiaje kupika chakula kama hiki? Najisikia vizuri. Kupika chakula kizuri kitamu kama hichi.
Aya, tunawakaribisha Asov, njoo tuchangie kwa pamoja ili tusikie taste ya chakula cha dalili pilao yenye nyama. Karibuni sana, tunasikilizia alafu tunawaelezea chakula kilikuwa vipi. Naanza mimi kama mtangazaji wenu. Chakula ni kitamu. Basi ambatana nami mwanzo hadi tamati. Dali, chakula hicho ulifunzwa kupikwa na nani? Mamangu. Mamako? Chamani. Ulifunzwa kupika chakula kizuri, chakula kitamu. Dali, skanziko. Pilau umeiona. Mwanzo mapishi hadi mwisho. Chakula ni kitamu sana. Ambaye aliona mwanzo paka mwisho basi ajifunze. Chakula ni kitamu, chakula ni kizuri. Pilau ya nyama. Hii ni pilau ya nyama. Nadhani mmeiona. Na sasa hivi ndo tuna piga pilau wetu. Hapo vizuri. Hivi kweli mimi wako nazo kwa chakula hicho chonacho kupika ta pilau. Basi wanajali mapishi. Akiamua kwenda na kwenda. Ah, kuna mtu ambaye anaweza kuvutiwa na mapishi. Kuna mwanamume ambaye anavutiwa na mapishi. Labda hapo maana kila mtu ana roho yake. Maana unapika kwa usafi, chakula chako kizuri, chakula chako kitamu. Kuna mwanamke mwingine anaweza kaacha kwa sababu hajui kupika. Unaliamini hilo? Ndio, naliamini. Na ndio maana nakwambia kweli mume wako anaweza kukuacha? Sijui. Jameni, kuna watu ambao wanapenda mapishi. Na kuna wale ambao wasiopenda mapishi, wanapenda pengine heshima, pengine mtu kwao anajua kupika. Unaweza kuwa unajua kupika hivi dalili, lakini ukawa una heshima na mume wako. Unawaambia watu gani watu wana tabia hizo? Anajua kupika, anajua kila kitu ila hana heshima na mume wake. Ajikaze au ina heshima. Maana unaweza ukajua kupika, wakakuacha kwa sababu una heshima. Ila unaweza kuwa na heshima, ukabaki na wewe kwa sababu hata hujui kupika, akakupendea heshima yako. Ni Asof TV kwa mara nyingine tena ukiwa na hamu ya kuweza kuletea kile kipindi tuende kazi. Natumaini mliweza kuambatana nami mwanzo wa kipindi hadi tunakufikia mwisho kabisa wa kipindi chetu. Natumaini tumefurahi, tumeona vitu tofauti, tumekula pilau. Baada ya kumaliza kula pilau, tuna maswali machache kabisa kumuuliza dada yetu Dalili. Dalili, naona una mtoto mdogo. Dalili, unafanya kazi gani kwenye maisha yako? Sifanyi kazi. Haufanyi kazi? Mtoto wako unamleaje? Namlea kwa ajili ya lailailala. Jamani, mtoto anakuwa kwa ajili ya lailailala. Kuna kitu ambacho unajishughulisha cha kusema kwamba? Mtoto si ana baba yake. Ana baba yake. Baba yake analeta huduma ya mtoto. Kama kawaida. Ndio vizuri. Hapo ndo tumeelewa. Lili ni mama na mtoto hapa mdogo. Ni mmoja au na watoto wangapi? Wangine wako akina waishi hapa. Waishi hapa, hapo naishi na mdogo. Basa, tulikuwa na Dalili, aliweza kutupikia pilau mwanzo wa kipindi chetu hadi mwisho. Dalili, unaweza kuwa kwenye maisha yako ulikuwa na ndoto kufanya kazi gani? Kazi za saluni ama kufanya biashara. Kazi ya saluni ama kufanya biashara. Kazi ya saluni ushagawahi kuifanya? Ya, naifanyaga, hata na hivi naifanyaga kidogo kidogo. Unaifanya kidogo kidogo, ni sehemu ambako ni official wanakuajiri hapo kufanya kazi au unaenda kwa ajili ya kufanya viraka vidogo vidogo? Kwa ajili ya kufanya viraka vidogo vidogo, saluni ya rafiki yangu, tunaenda na tunasaidizana kidogo kidogo. Na uwezi kuwa na kwenye maisha yako, umewahi kusoma kamaliza masomo? Ya. Umemaliza. Na hauwezi kutaka uendelee na masomo kuliko kusema kwamba unaweza tu kuwa na ndoto ya kusema ufanye kazi, ufanye masomo, uendeleze na masomo ili uweze kujiendelesha kwenye kazi zako, ukajisema unajitegemea, ukajifunza mambo makubwa zaidi kuliko ambayo hayo ambayo unafikiria kuyafanya ya kazi za mikono? Kazi nani, masomo siwezi tena. Labda nifanye tu formation ya kitu, nijispecialize mwa hicho kitu zaidi kama vile miezi misita mitatu. Basi ili ujiendeleshe. Ndio. Na sasa hivi kuna corona, mtoto wako unamchunga chungaje na wewe mwenyewe unajilinda lindaje kwenye homa saluni ambao unaendaga? Ni usafi tu mbele ya kumshika na nao mikono nikitoka huko, ila nikiwa hapa najua tukisia kumchunga chunga na yote ni Mwenyezi Mungu. Maana unaweza kuwa ukawa msafi ukahatarisha vitu usalama, lakini corona kaishika. Afu corona ikishiki tu watu wa safi, watu wachafu na wasafi na washika, ni magonjwa yani. Ni ugonjwa unaweza kashika mtu wote.
Na unatoa ushauri gani kwa watu ambao hawaamini kwamba ugonjwa wa corona upo? Unaweza kuambia kitu gani? Sina cha kuambia zaidi ya kuambia ikifika mbele ya mlango wako ndio unaitikaka kama ugonjwa huko. Ila ukiona kwa mtu unajua tu ni uongo, wanazua nini. Lakini kiupande wako unaamini? Mimi naamini, simona nimeshuhudia watu wakifa, wazungu wakifa sana na corona. Hata wausi wa moja wa moja tumesikia wamekufa na corona. Hivyo basi tumefika mwisho wa kipindi chetu na tulikuwa na dalili na tumefika mwisho kabisa, na tumaini tumekula pilau letu na tumeweza kujua mawili matatu kuhusikana na maisha yake. Hivyo basi dalili, neno la mwisho kwenye Asof TV ili tufunge kipindi. Nadhani Daja ni masimu wangu pia naye anakuangalia. Nani? Neno la mwisho dada. Na wasalimu na ninawashukuru wote kwa kuja, tumechangia na kipindi yetu kimepita salama, na washukuru wote. Ni Asof TV, ulikuwa na Hamu Irakoze mwanzo hadi tamati ya kipindi chetu kizuri cha mapishi ya leo. Tulikuwepo na Dalili, na Dalili alikuwa na mtangazaji wenu Hamu Irakoze. Natumaini tumefika mwisho kabisa, na napenda kuzipeperusha salamu rasmi kwa wapenzi wa Asof TV. Pakiwemo anatoa salamu kwa watangazaji wote wa Asof TV. Napenda kuzipeperusha salamu kwa da Raisa akiwapo Lubumbashi. Napenda kuzipeperusha salamu Darishka akiwa hapo London. Napenda kuzipeperusha salamu Tanzania Dar es Salaam kwa dada Wastara, na poleni sana kwa msiba wa kumkosa rais wenu, tunawapa pole sana. Napenda kuzipeperusha salamu kwa da Maeva akiwa hapo na kati ya Sweden. Napenda kuzipeperusha salamu kwa mama Esperance akiwa hapo Sweden na ekipe ya Asof yote kwa ujumla. Na napenda kuzipeperusha salamu kwa Dr. Kite akiwa hapo Kishasa, salamu zake ziweze kumfikia. Napenda kupeperusha salamu kwa dada Mona Lisa akiwa hapo Dar es Salaam, ni kipenzi cha Asof TV. Napenda kupeperusha salamu kwa Jimmy akiwa hapo Uingereza. Napenda kupeperusha salamu rasmi kwa wapenzi wote wa Asof TV, tunawapendeni sana na tunawahitaji sana kwenye Asof TV kila siku. Usiunakosa basi kusubscribe ukiwa unamaliza kuangalia kipindi chetu, ili kila kipindi kipya kinapoingia uweze kuwa unakipata. Basi zidi kuambatana nami, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine tena pia. Bye bye, chao chao.